Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani wana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni furaha kuja kukutana na nyinyi tena, ingawa namna ya kukutana na nyinyi kwenu haiwi ni furaha, kwa sababu tukutana na nyinyi kwa namna ambayo kwamba sio nyinyi mwataka kukutana na sisi. Lakini wama tashauna illa ayasha Allah. Iko siku insha Allah tutakutana mpaka kila mmoja ajue amekutana na mwenzake insha Allah Taala. Leo mimi nitazungumza kwa uchache ili nitoe nafasi ya masala kuliko mazungumzo. Kaida katika maisha, siku zote hutosumbuka katika maisha ukiyajua maisha. Leo atokaye hapa kwenda Nairobi ikiwa hajui barabara, usishangaye akipotea. Lakini ajuae barabara ya Nairobi, uenda barabara gani, hasumbuki. Ukwambia bwana, nenda zangu Nairobi bwana. Wewe wenda zako Nairobi, je, barabara waijua? Ah, naijua. Sawa, bismillah, tawakkal ala Allah. Sisi tusipoelewa sunna ya maisha ndio tupata tabu katika maisha. Lakini unapoelewa sunna ya maisha, maisha hayakupi tabu. Kivipi? Waambiwa siku zote katika maisha yataka uishi kama ambaye husikii baadhi ya mambo. Katika baadhi ya mambo ishi kama wewe husikii, ndio utapata salama. Lakini ukijitaka kwamba kila jambo umelisikia na wataka kureact kwa kuwa umesikia, hutoweza kuishi. Sasa mambo mengine inshati uishi kwa baadhi ya mambo kwamba wewe hata yakisema hukuyasikia, ndio utaweza kwenda na maisha. Sikila ulisikialo lataka uliweke maana, ulitie maanani. Kadhalika baadhi ya vitu utakaoishi kama kipofu, kama hukuona. Sikila ulionalo, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa, mingine atakutia motoni kwa kupenda kuyaangalia. Kadhalika katika mtazamo wa kuona, sikila kitu ukikiona, fulani siku hizi amekuwa na gari mbili, amenunua gari mpya, wewe utakutia dhiki. Yaani kuna watu wewe ukibadilisha kofia tu, kofia nyingine sio ile. La haula wala quwwata illa billah. Hata nyele ukikata nakwambia mara hii sio ile mkato wake. Wewe kila kitu utakakuwa umekiona na tayari ukikiona ukizungumzie. La, kuna baadhi ya vitu utakao ukiviona kama ambao kwamba hukuviona, ndio utaishi vizuri. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituwekea kaida nzuri, akatwambia katika dunia usimwangalia aliyokuwa juu yako. Fahariyun an tazdari ni'mat Allah. Ukimwangalia aliyokuwa juu yako sema watapewa wao tu, si atupewe chochote. Utadharau neema Mwenyezi Mungu. Lakini mwangalie ule aliyokuwa chini yako, utasema alhamdulillah. Ngala mimi naenda na bodaboda, mwenzangu aenda kwa nini? Kwa miguu. Mimi naenda kula nyumbani, mwenzangu aenda kula hoteli. Mimi nalala nyumbani, mwenzangu alala njiani. Kipita mahali umeona mtu ajenga nyumba, nyumba nani? Leo atajenga majumba kila siku, si tutakodisha. Fadhali wewe umekodisha, mwenzako yule la barabarani. Mfahamu? Kwa hiyo kwenye dunia tumewekewa mfano, tusiangalie juu, angalie chini. Kwenye ibada kama alivyonena Ibn Qayyim, man nafasaka fi dunya fatruk hablahu fi gharibihi. Anayeshindana na wewe katika dunia, mwachie kamba katika shingo yake, mwambie umenishinda, nenda. Waman nafasaka fi dini fanafisu. Anayeshindana na wewe katika dini, shindana naye, usikubali. So Mwenyezi Mungu asemaje, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafis. Angalia mtu amejenga msikiti saizi gani, wewe jenga mara mbili. Mtu ameweka walimu wangapi, wewe weka walimu mara mbili. Hapo ndipo patakana watu washindane. Mtu ameoa mmoja, wewe oa wanne. Hakuna neno. Bora uweze tu. Lakini kushindana katika dunia haitakiwi. Sasa kuna mambo mengine katika kaida ya maisha, shati uishi mambo mengine hukuyaona. Hukuona wewe kama waishi kwenye mji hakuna nyumba ila yako, basi ndio utaishi kwa raha. Lakini na hii nani, na hii nani, na ile nani, na hii nani, gari mpya imepokea hapa, hii nani, au utapata tabu.
sharti mambo mengine uishi kama hukuyaona. Kadhalika uelewe ubiniadamu, ubiniadamu si kwa kila, si kwa kila mwanadamu. Kuna watu waishi nao juu ya ardhi na ukimpigia salamu asikujibu, na kuna watu wako makaburini unaotawaona usingizini wakuja kutembelea. Sijui umeelewa. Kuna watu utaishi naye nyumba kwa nyumba jirani, hata salamu asikusalimie. Na mtu uko maziarani ulikula amezikwa, kila siku uje usingizini akakutembelea. Kwa hiyo usishangae, usema ndivyo binadamu walivyo. Apenda mazuri hataki wakaburini, apenda kutembelea watu, na asopenda hata kama jirani yako. Kuna wengine jirani yako na hata siku hiyo mko bahati mbaya, manake shati bahati mbaya, mmekutana nyote mwafungua mlango, kila mmoja mwangalia mwendo wake kisha ufunga kufuli wewe ndo zake. Hayati wewe huwezi kumwambia salamu alaykum, wala yeye huwezi kumwambia salamu alaykum, au hata si salamu alaykum, madhara si salamu alaykum, good morning hakuna. Sasa usishangae ukawapata tabu, binadamu gani? Ndio Mungu alivyowaweka. Kuna watu utaishi naye jirani na salamu asikusalimie, na mtu utamzika makaburini na asiate kutembelea. Hii ndio hali ya wanadamu. Kwa hiyo usipate shida sijui merogwa, sijui elewa ndio kaida ya maisha Mungu amejalia namna hii. Maana kuna watu jambo kidogo tu ya merogwa. Tafikiri uishi zama za Nabii Allah Musa, maana ndio kwa watu kazi au uganga kurogana tu. Kadhalika tufahamu, saa nyingine wewe waweza kwenda mtu kamaona mtu yakaa kwenye kasa vila, lakini ana dhiki ya moyo, sio ana maradhi, ana dhiki, yani kwa lugha ya kisasa full stress. Na ukamwona mtu uishi kibandani na stress free, si mahala panapoleta ni moyo. Moyo ukikinai utapanuka, moyo usipokinai utabanika. Hata ukawekwa kwenye state house ukaambia bwana si state house umepewa yako, sasa ishi wewe, ikiwa moyo wako wewe ni mbana, utaona pia pale state house msinipa state house ya Nairobi angenipelea Mombasa, hauna wala quwwata illa billahi al-aliyyil adhim, hujui pewe nini. Kwa hiyo usishangae ukamwona mtu ana mali kibao na hulilia shida, na usishangae ukamwona mtu hana chochote na hushukuru. Nini? Ndio kaida ya maisha, ndio kaida ya maisha. Uyue maisha Mungu amepanga namna hiyo. Kuna watu huwapa, huwapa mali akawakosesha furaha moyo, na watu wakakosa furaha, wakakosa mali wakapata furaha. Kila ukawaona, wallahi kuna watu hufanya kazi kwa kampuni za watu wale matajiri, akaona hawa hutuibia. Kila akimwona ye tajiri halali, hateki, hana kwenda livu, hakuna kwenda ofu, hana kwenda likizo, hana kwenda sijui mnahitaji hizo safari, mtu kusafiri na mkewe vacation, sijui ndo honeymoon, honeymoon hana kwenda honeymoon wala hani sana. Lakini akamwona mfanyikazi wake mara ule msafiri mkwenda huku, mara leo mkwenda Dubai, mara leo mkwenda, huyu ni ibia. Sikuwa hukuibia, huyu mwenyewe kile apatacho amekinai. Wewe huona bado tumesiapata, utakwenda kuzitumia wapi? Utakwenda kuzitumia wapi? Sasa ni nyoyo, elewa kwamba kwenye maisha sikuwa nacho ndio kupumbaa, wala sikukosa ndio kuwa na dhiki. Waweza kwenda kuketi na maskini asikushtakia hata moja, na ukaketi na tajiri akakushtakia paka zeni pa ukasema wala sitoketi naye tena. Wewe umeketi angalau utaona, utaondoka na hagalla, umeondoka na maudhiko mwanzo mpaka mwisho. Ndio hali ya kimaisha. Kadhalika lazima tuelewe kaida, henda kama mtu mweupe lakini kawa huwa wanya weusi. Kivipi? Si kila cheupe chatoa mwangaza na si kila cheusi chatoa giza. La, waweza ukawa wewe mweusi lakini roho yako safi, naweza kuwa wewe mweupe roho yako chafu. Hata ule mmoja alimuuliza, cheupe na cheusi
kizuri nkipi, akamwambia cheupe, akamwambia basi mita kuetea sanda. Akamwambia siwe mesema cheupe kizuri, sanda nzuri, mbona huitachi? Alkaba nyeusi, kila moja, uipijania, si alkaba nyeusi, lakini watu wote ukaona uipijania, umeona mtu akipijania sanda? Sanda nyeupe, Mungu amejalia kusudi, ili atupe mifano, tuone kwamba si rangi yenye maana ya uzuri. Uzuri hubebeshwa na uzuri hata ikiwa rangi si nzuri. Waweza kuwa wewe huna rangi nzuri lakini kwa wewe ni mzuri. Na wewe una rangi nzuri mno lakini wewe si mzuri. Sio mfano Alkaba kila mmoja. Manake leo ule Mugabe akulea Mugabe sio Mugabe. Ule Mugabe alikuwa una maneno mengine ingawa si kweli lakini akinena tu akanena wazungu sura wanavyodharau wa Afrika mpaka tairi wameka nyeusi. Sasa tuko na tairi za nyeupe ati kwamba kutudharau sisi akatujalia tairi za gari pia ni rangi gani? Nyeusi. Ati nyu Afrika hamfai kwa juu juu kabisa hata tairi. La. Haimaanishi wewe ukapewa gari nyeupe na tairi nyeupe pia mwenye utaona haipendezi gari nyeupe pia tairi we. Kuna vitu vingine havi lakini tu katika akili yake yaona weusi ni uduni na weupe ni ukubwa. La. Weza kuwa wewe mweusi na ndio mwenye maana kwa watu. Na ukawa wewe mweupe na huna thamani kwa mtu. Kwa hiyo usiathirike una rangi gani, athirika una matendo gani. Kadhalika henda ukawa una ndugu na ukaishi peke yako. Na henda ukawa umezaliwa peke yako na ukaishi na kila mtu. Usilalamike sengine. Mashallah fulani, mashallah angalia yule ndugu yake, yule ndugu. Si kila mwenye ndugu aishi nao. Enda ukawa mtu ana ndugu na kawa yeye miskini ukimuuliza maisha yake yoishi. Na ukamuona mtu hakuzaliwa na ndugu, lakini kila mtu ndugu yake. Ule mmoja aliulizwa, wewe rafiki bora kwako, rafiki na ndugu bora kwako nani? Akasema mimi bora aliyokuwa bora kwangu ni awe ni rafiki na ni ndugu yangu, au awe ni ndugu na ni rafiki yangu. Maana yake sangine mtu anaweza kuwa na ndugu yako na si rafiki yako. Na waweza sasa raha upate mtu ni rafiki yako na ni ndugu yako, ni ndugu yako na ni rafiki yako. Sasa haimaanishi kwa wewe una ndugu alona ndugu aishi na ndugu, wala haimaanishi asokuwa na ndugu haishi. Haimaanishi wewe umezaliwa na ndugu kwamba wewe waishi na ndugu. Waweza kuwa umezaliwa nao na huishi nao, wewe waishi kivyako na wao waishi. Kwani leo ni ndugu wangapi wameteta kwa ule ndugu wao? Hujui una mfano wewe katika ndugu walioteta kwa ajili ya kuwa wao ndugu? Maanake sangine wameweza kuteta kwa kitu si kwa ajili ya ndugu, siasa. Nyinyi kiliwatetesha ni ule kuwa nyinyi ni nani? Ni ndugu. Wateta kwa siasa tutasema hawa wameteta kwa ajili gani, huyu nchama hichi, huyu nchama hichi. Kiliwatetesha kuwa wao ni ndugu. Sasa waweza kuwa una ndugu na ukawa huna wa kuishi naye. Na waweza kuwa wewe huna ndugu na ikawa kila mtu waishi. Kwa hiyo usiangalie una nani, angalia waishi na nani. Na vipi utaishi na nani? Ni wewe kujua namna kuishi. Ukiwa hodari wa kuishi, kila mtu ni ndugu yako. Nakumbuka safari moja kuna mtoto mmoja alimuuliza babake, baba, wanipa wasia mimi niowe mke aina gani awe mzuri? Akamwambia, mtoto wangu, kuwa wewe mzuri kila mke atakufaa kuishi na wewe. Leo sitafute ni mke mwenye sifa gani atafaa kwa mke wangu. Wewe tafuta mimi niwe ni mume aina gani mke atafaa kwa mimi ni mume wake. Kisha wewe kaoe mke yoyote. Lakini wewe wataka mke mzuri mwenye nini mwenye nini mwenye nini, mke mashallah ana maneno, mke mashallah maridadi, mke msafi, mke mpole, mke wewe Mwenyezi huna hata moyo katika hilo. Hayatokuwa kuwa nazo wewe, mke atakaye kuja atakufa. Kadhalika asema kwenye maisha, usishangae ukimwona maskini utoa sadaka na tajiri uhonga.
Subhanallah. Kwa nini ahonge? Alikataa kutoa sadaka. Huwezi kuhonga ikiwa wewe watoa sadaka. Kwa sababu pale palipatakiwapo kuhonga kama ulitoa sadaka, Mungu angepalainisha pastakiwe hongo. Ukiona mtu yote huhonga, jua kuna mahala alikataa kutoa sadaka. Lakini sikwambii muangalie mtu, jiangalie wewe mwenyewe. Maana hivi sasa kila mmoja atasema busi wangu umenituma kuhonga, ona. Sikukupa kipimo upimie. Nimekupa kipimo ujipimie. Kwa hiyo usishangae wakati ukiona maskini ndio wenye kutoa sadaka, ujue ni matajiri, kazi yao kufanya nini? Kuhonga. Kulipokosekana kuhonga, kulipokosekana kutoa sadaka kwa wao, kulikwenda moja kwa moja kwenye kuhonga. Hii ndio hali ya maisha. Namaanisha nini? Usipofanya litakiwalo katika maisha, utakwenda kufanya lisilo takiwa siku zote. Usiponena khairi utanena shari, usiposema mazuri ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ifa billati hiya ahsan. Ndipo akatwambia kulli ibadi yaqulu lati hiya ahsan, manake usiposema zuri zaidi utakwenda kusema baya, na hatari zingine utakwenda kusema baya zaidi. Wewe angalia, huwezi kukuta watu zungumzia mipira, huwezi kukuta watu zungumzia siasa, huwezi kukuta watu zungumzia vipindi, huwezi kukuta watu zungumzia uchumi, ila wamekosa ya maana kuyazungumza. Walipokosa ya maana, wamevama katika ambao kwamba si ya maana. Na ndio Mwenyezi Mungu akamkataza katika Qur'ani, akatwambia ile aya hata yakhudhu fi hadithin wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Ukiona watu zungumza, yani wewe ukishakuona watu zungumza sio kwa maana, usiketi na wao mpaka wazungumze fi hadithin ghairi, maneno yenye maana, sasa keti na wao. Na kwa nini? Kwa sababu ukiata ya maana utashika sio kwa maana. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Hakuna alona ya maana akafanya asokuwa na ya maana. Wewe angalia mtu ambaye kwamba mshuhudisha wewe ni biashara, umwambia boss, hebu nielezee. Wewe mara hii uchaguzi wa mtaka kiongozi gani? Umwambia mimi awe yoyote, mimi nitakutafuta. Mimi mwenyewe utafuta kazi, nitakiani ona uchaguzi wao. Apatao hatoniangalia mimi. Sijiangalie mwenyewe na familia yake. Mimi mwanzo na wote niangalie mimi mwanzo mimi. Position gani mimi hapa utafuta kazi, sijui nitaipata wapi. Wewe utakuniletea habari hizo. Wewe ni mwanzo zungumzia na mimi. Tikuwa kama ule kiswa. Bwana mmoja alikwenda kutoa wadhi msikitini, siku ya kwanza kutoa wadhi. Watu mashallah uka. Sasa yeye kawa huelezea kiswa cha Nabii Allah Isa. Kaelezea siku ya kwanza kiswa cha Nabii Allah Isa kirefu. Kaelezea siku ya pili. Siku ya tatu akafika Nabii Allah Isa. Mwenyezi Mungu amemuinua amempeleka mbinguni. Kimaliza kutoa kiswa, watu wote ndio zao msikitini kwa matole shekhe pale pale msikitini. Siku hiyo baada ya kumaliza kuelezea Nabii Allah Isa huko mbinguni, akasema inshallah na kesho tutaendelea. Mmoja kainua mkono, shekhe na suala, huu Nabii Allah Isa mbinguni hula nini? Kaambia wewe sikujua huyu shekhe wako hapa msikitini hula nini? Wewe utaki kujua huyu shekhe aliyoko msikitini, utaki kumuona Nabii Allah Isa, utaki kumwalika. Sasa wewe unataka mimi niwe hao? Si mwanzo ujue mimi tu kwanza, mimi nina kazi gani? Mimi kwa hiyo ukikosa kufanya litakiwalo, siku zote utafanya lisotakiwa. Asema elewa siku zote katika maisha, wakati utakapomsaidia mwenzako, muondolea shida mwenzako, hata kama hatokushukuru, hata kama hatolitambua lile, lakini jua katika moyo wake, katika akili yake halitomuondokea. Wema, Waswahili kwambia wema hauozi. Maanake hata usiponabulikana, yani hauwezekani, siku ya siku atakumbuka. Na wenyewe siku zote kwambia fanya wema kwa alo mwema na asokuwa mwema. Ukimfanyia mwema, ukifanya wema kwa alo mwema, umefanya wema kwa anaostahiki kufanyiwa wema. Ukifanya wema kwa asokuwa mwema, umefanya mema kwa ajili wewe wastahiki kufanya mema.
Sijui mmenifahamu kwa Kiswahili. Yaani mimi yule nilomfanyia si mwema, lakini je mimi sistahiki kufanya mema? Sasa wewe fanya mema, ikiwa ulomfanyia astahiki kufanywa mema, ni wewe umemfanyia wema anayestahiki kufanywa wema. Ikiwa ulomfanyia wema hastahiki kufanywa wema, wewe wastahiki kufanya wema. Na ndipo pale tumeomba kwa Mwenyezi Mungu tukamwambia ya Rabbi, nipe. Ikiwa mimi nastahiki kupewa basi nipe. Ikiwa mimi sistahiki kupewa basi wewe wastahiki kunipa. Unaona? Sasa ndio zote hana budi Mungu akupe. Kwa sababu umemwambia nipa, ikiwa mimi nastahiki nikupewa kweli basi nipo kwamba mimi nastahiki. Ikiwa mimi sistahiki lakini wewe wastahiki kunipa. Sababu wewe humkatazi akuombae na mimi nimekuomba. Unaona? Angalia watu walivyokuwa mahodari kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu hakasiriki, lakini wewe mwendee tajiri mwambie bose, nipe bwana. Kwa nini nikupe? Nipe kwa mimi nimekuambia nipe. Kama mimi sistahiki kunipa basi nipe kwamba wewe bose unipe. Sitaki kukupa, nenda zako. Hakika Mwenyezi Mungu wala hakasiriki. Subhanallah. Kadhalika tatuambia siku zote lazima tuelewe mimi na wewe. Ukimwona mtu, ukimwona Muislamu yoyote, mambo yake hayako straightforward. Hana jambo hata moja liko limenyoka hivi. Yaani hana hata moja akilifanya lawa. Hana hata moja akilifanya lawa. Yaani lawa vile ambavyo kwamba yeye atarajia. Jua siri kubwa katika kuharibikiwa katika yale mambo yake ni kukosa kuwa na intidhamu katika swala. Yani anta satabqa fi da'irati dhaya ma lam takun salafi au fi ulawiyatak. Wewe siku zote utapotea, mambo yako yatapotea potea, mambo yako yataharibika haribika maadamu wewe swala haiko katika first priority. Kwa sababu huwezi kufaulu kwa wanaoswali, na ndio tukaekewa adhani, huambiwa hayya ala sala, jambo la pili tukaambiwa hayya alal. Na Mwenyezi Mungu alinena kitambo, fakhalafa min ba'dihim khalfun Allahu sala. Walipopoteza sala ittaba'u shahwa. Walipofuata matamanio. Ukimwona mtu afanya hata akili yake mtu malo iwafanya, jua siri ya kufanya yale ni kwamba haswali. Lakini aswalio hukaa akapima, hukaa akashauri, hukaa akafikiria, hukaa akaulizia, kwa sababu ile swala yamkataza. Lakini Allahu sala wa ittaba'u shahwa. Natija fasafa yalqauna ghayya. Hiyo ndo natija. Kupotea sasa, kuharibikiwa, kutonyokewa katika mambo. Na ndugu yangu, usiswali kwa ajili mambo yako yawe sawa. Swali kwa ajili Mola wako ataka wewe ufanye nini. Akikutengezea ni yeye, asipokutengezea wewe tekeleza lako, mwache naye afanye kazi yake. Tatizo utaona mtu uswali kisha akakwambia, ustadhi mimi bado nimeshika swala lakini mpaka sasa mambo yangu hayaja kuwa mazuri. Yani kama wewe ulikuwa na mambo mazuri bila swala, unaonesha ungeswali maisha yako. Kuna watu uswali ni kwamba mambo yafanye nini, la usifanye ibada wala usitoe kwa ajili wala wewe kile ufanyapo, inna ma nut'imukum liwajhi la nuridu minkum jazaan. Khalas, yeye amenambia mfanye, mimi nafanya. Lau atanipa mitihani kila siku nitazidi kufanya, halitolinirudisha hata kinyume. Usiwe kama ule bwana mmoja. Kuna bwana mmoja alikuwa haswali na ana mifugo mingi, ana mbuzi wengi na haswali. Mke wake amwambia, wewe bwana, Mungu amekupa neema kama hiyo, hutaki kuswali wewe? Vipi bwana, si haki namna hiyo neema hizi uliopewa na Mungu? Na hata wewe humshughulikii, hata huendi kumwabudu angalau kumshukuru? Sawa mke wangu, nimesikia, inshallah sasa nitaanza kuswali. Ule bwana akianza kuswali, akienda siku hiyo ameswali, akirudi mbuzi mmoja amekufa. Mimi mbuzi alikizaa, sasa kuswali ndio ameanza kufa? Mke wake akamwambia, labda bahati mbaya. Akaenda kuswali alasiri, akirudi mbuzi wa pili. Mambo gani? Akaenda kuswalia magharibi, akirudi mbuzi tena. Sasa hizi swala zimekuwa huwa sumu hizi. Akaenda isha alfajiri, anambia mke wangu, unajua
nilipokuwa si swali mbuzi alikizapata. Sasa nimekuwa mimi swali hufa. Mke wake akamwambia ah, le subiri inshallah Mungu akuni mtihani angalia lakini atabadilika. Basi kaule bwana uswali hivyo hivyo, uswali hivyo hivyo mbuzi hufa. Sasa ametafshika, amekaa hajui afanye nini, kuna kibuzi kimoja kimebakia, kimoja tu kijidogo, kimekuwa huja kimdunga huko kimdunga huko. Akakiangalia akamwambia we, ataraka moja nyingi kwako wewe. Na kupigia takbiratul ihram hapa hapa kwa kukaa utakwenda zako. Sasa malaika ajua yeye dawa rahisi ya kuua mbuzi nini? Astaghfirullah. Ni mtihani tu na kuna watu namna hii. Wakishik alikuwa hashiki ibada siku zote, mambo yaona kazi zaenda vizuri, sijui nini si. Akianza kushika ibada mitihani ikianza uona da. Mbona ibada hii niletea mitihani? Kumbe hajui ibada ile imeita kumtahirisha. Lau kama Mungu hampendi ange postpone ile adhabu akamwekea huko akhira, lakini Mungu hukupa hapa. Mtihani wote wa duniani usihesabu kwamba ni mtihani, ila ukiwa katika dini au akili, hiyo ndio mitihani. Lakini maadamu mtihani haujaingia katika dini, haujaingia katika akili, usihesabu una ni mtihani. Kwa sababu ule bwana mmoja alimjia mwanachuoni mmoja, akamwambia bwana mimi nadhiki sana, dhiki dhiki sina raha. Akamuuliza nitakuuliza masala mawili, umezaliwa nazo hizo dhiki? Akasema ha. Hukuzaliwa nazo na hakika hukutoka nazo tumboni? Ha. Ukifa utakufa nazo ende nazo akhira? Ha. Basi yani kutiki kitu hukuja nacho, utaondoka nacho. Halas usifikirie mimi na dhiki. Kule kufikiria mimi na dhiki ni wajua sangina waswahili walinena msemo mmoja mzuri, raha jipe. Utambia utajipa vipi? Wewe jiona kwa kwenye raha, wajua ukijiona ngojea wewe ni mgonjwa. Sasa ile kujiona wewe si mgonjwa, si mgonjwa. Lakini ile kuhisi mimi ni mgonjwa, ni ugonjwa. Kwa hiyo kuna watu wakati wa corona hili walikuwa wagonjwa, wakaona wameshikwa na corona na hawana chochote, lakini ule uoga wa kuiogopa corona wakaona wao wameshikwa. Na kuna watu walishikwa na corona na hawakutambua, kwa sababu waswahili kwambia kullu jahili salama, hana habari. Hami, mimi hutoka na afya yangu kutafuta mambo kazi, nikae sema kuna corona, kuna corona, zitapata wa? Tatoka na corona, corona zake. Na akatoboa. Sasa saa ingine raha ishatujione wewe kwa kwenye raha, jihisi wewe mashallah kila kitu unacho, mashallah naishi vizuri, mashallah nini, mashallah. Hiyo ndo raha kujipa mwenyewe. Lakini ukisema utangojea, kuna mtu hata ukampa raha madamu kwenye akili yake yeye hana raha, hawezi kuhisi ile ni nini raha. Wewe mwalike mtu mwenye stress, mwambie bose kesho tuna party. Ah, wewe na una party, watu mambo hapa akili. Sasa kwani ukiwa akili imeshughulika, wewe umekulikuwa pate kwenda kula, ndio huwezi kutafuna? Lakini haa, ashajiharibu kisaikolojia kwamba yeye hawezi kuwa ni mtu wa nini, wa raha. Kwa hiyo saa ingine ni shati wewe mwenyewe ujijenge mwenyewe kiakili wewe mwenyewe kwamba mimi alhamdulillah ni kadhaa, mimi alhamdulillah ni kadhaa, mimi alhamdulillah ni kadhaa. Wa ila mmoja alimwambia mwenzake, nikimalizia hapa maana yake tumesema baada ya dakika 10 tutaanza masala. Mmoja alimuuliza mwenzake akamwambia, rafiki yangu, wewe haijakupitikia kwamba mimi na wewe Mungu hatupendi? Kivipi? Sema angalia wao ndani wetu. Mashallah. Tukuta ule ufanya kazi Dubai, ule ufanya kazi Zambia, ule ufanya kazi Bombay, ule ufanya kazi London, ule ufanya kazi America, ule ufanya kazi kwa president, ule ufanya nani? Nina hata kibarua cha kuteremsha mizigo ya sokoni hatuna. Tulikuwa wapi Mungu alipogawanya neema kama hizi? Mungu, mimi kwa mtazamo wangu naona Mungu bwana hatupendi sisi. Ule bwana akamwambia, hivi wewe hujui kama mimi na wewe tulikuwa wapi? Ambaye sijui kwamba twende kakuoneshe. Ule bwana akamtukua mpaka hospitali akapeleka kitengo cha mabodaboda. Kwa hiyo kitakuangalia ajali wewe, nenda kitengo huyu mkono kwa yao, huyu shingo imepinda yao, huyu miguu imevundika. Akamwambia, tulikuwa wapi Mungu alipogawanya hizi ajali? Shukuru. Shukuru baba. Si tulikuwa wapi? Mungu alipogawanya hii angalia huko. Ndio nini? Kama wewe angalia wewe, mbona wewe huko huko? Ushukuru wewe.
Hapa kuna watu wana sentu kushinda wewe. Wataka tukupe sentu ukalale wengi sana. Ha, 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 ha. Mashukuru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Huyo muhisabu mwendani wake hana neema, lakini mwendani wake ajua kwamba mimi nina neema. Kwa hiyo raha tujipe sisi wenyewe. Sasa ukijua kaida na ziko nyingi, kaida ya kuishi huwezi kupata taabu. Huwezi kumtukia mwenzako. Mweza nyi mkazaliwa ndugu, baba na mama. Tena wewe ukawasimamia ndugu zako kwa wasomesha. Sawa? Lakini mmoja katika ndugu zako akakushinda yeye katika maisha akasema, sasa ukiwa wewe huyajui maisha, ukaanza kumuonea kiwivu, ukaanza kumuonea chuki, ukaanza kuna hasad, yakaja yale yalotokea kwa Yusuf na ndugu zake. Chuki. Kwa nini awe huyo? La Yusufu wa akhuhu ahabu ila abina minna wa nahnu. Mimi ndo mmemlea bwana. Mimi ndo namsomesha bwana. Mimi ndo namfanya nini bwana? Mimi ndo we haya yote ni wewe. Lakini taufiki nani aliyekao? Hala. Waswahili kwambia riziki atoa aganyao nani? Hata mwisho akatwambia kama waijua nenda kufanya nini? So haiwezekani. Haiwezekani uijue. Na ndio Mwenyezi Mungu katika riziki akasema wa fis samaa rizqikum. Kusudi ili kwa kama ni ardhini utakwenda mwambie hii title deed yangu. Anaenda mbinguni ulisikia mtu tajiri yoyote mwa kusikia unena kipande kile cha mbingu mchango. Hawezi. Yaani kama Mungu kutufunga hapa, kutupiga tatu bila. Hamwezi. Riziki yatoka mbinguni. Na mbinguni hamwezi kufika. Kwa hiyo ina maana anayeruzukiwa usimchukie kwa sababu haitoi ardhini, huitoa wapi? Na wewe takakwa kwa alomba mbingu na wewe akuteremshie yako atakuteremshie. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Hii dakika zilizobakia kama kuna swala lolote tuaruhusu mtu aulize, kama hakuna inshallah tuje. Naam.